Yes. Hello. What's your name? Yes, it's my name is... I don't know any name. Eh, Maasai moja millionaire, nimeokoka na sijaogopa, na kuaga mchungaji. Lakini sio mchungaji ya kuchunga ng'ombe, nilikuwa kitambo nilikuwa nachunga ng'ombe, lakini siku hizi nachunga watu, yani ile Afghanas. Where are you from? Eh, tio, mimi natoka Kenya. Kwetu ni mbali, mahali naitwa Narok. Unaona Narok, ukifika pale rasti, usishuke pale, pata ile kutukutu ama kibikibi, itakufikisha mpaka pale mahali. Kwetu, unaenda hii mkono ya kulia. Unaenda kabisa, unaenda. Ukifika pale, kuna mahali, unafika unaona kuna miti kubwa. Hapo, wachana na hii. Na kuna njia hii ingine, usichukua hiyo, chukua hii ingine inapata ile mkono ya inaitwa aje ya. Hii ya kulia. Chukua hii ingine ya... Hii ya mkono. Enter. Kuna mahali utaona kanyumba. Alafu ukiona ng'ombe nyingi, iso ndio ng'ombe setu. Yeah, hapo ndio kwetu. Hapo atakao umefika kabisa. Good God. Do you think you've got a chance of winning this show? Yeah, nataka nishinde. Hii, got, inaitwa got? Got. Got talent, nataka nishinde nikuwe mtu mkubwa sana kwa dunia. Baka dunia yote ajue, kweli Maasai moja milionaire ni milionaire. Where would you like this to go? Yeah, unanajua sasa nikishinda kwa mfano nikishinda. Mnasa nipa pasa ama ngope, lakini sana sana leta ngope, itakuwa mzuri sana. Good luck. Okay, nesas, ifo runyase. Just stop. Okay. Do you think it's a good idea? When I go to Kenya, wanasiasa unawachagua lakini hawezi fanya kile unawachagua afanye. Kwa mfano, unachagua mwanasiasa lakini kesho anakuja anasema. Sasa, mimi sasa ni kama mwanasiasa. Mkiniangalia hivi ni kama mwanasiasa. Habari sana ndugu zangu. Mimi mlinichagua kwamba niende niseme. Na nilipofika huko, simuli niambia niseme. Nikafika nikasema. Wengine wakaanza kutembea, huyu anasema, anasema. Mimi nikasema lazima niseme hii mambo. Simuli sema niseme. Na mimi ni mtu kweli huwa ninasema. Na pia nilisema kwamba pesa mtapata. Si nilisema. Lakini mulipata kweli. Mimi kasi yangu huwa ni kusema. Na unajua kusema, hii kasi ya kusema ni kasi ngumu sana. Wengine wameanza kusema, mimi ni timu takatanga, nasunguka, nasema. Hii kusema, lazima niseme. Na kwa sababu sisi kasi yetu ni kusema. Sisi wanasiasa kasi yetu ni kusema. Na si nimesema, hata nyinyi mwesikia nimesema, saa hisi si nimesema. Hata wewe vile unasikia, si nimesema. Nimesema. Asante sana. Thank you very much. It really is a shame because he was so good he the was first so time. Good. You think it's going to be tough to get us down to six? Well, let's put it this way, it's getting easier.